Sasa Kabobo, unajua sio mpaka kila kitu elekezwe. Nafikiri unaelewa hapa kinachoendelea hapo. Unaona? Puruni kama pale, unaona kama yale majani pale unaondoa. Sawa. Unaondoa hapo ila unahakikisha kawa haikatiki, sawa? Hai matunda bado naona bado ni machanga kwa uangalie vizuri asidondoke, sawa? Haya. Ni wapi ni mwanga wa vizazi vyote. Haki itashinda daima. Sasa kama kumeharibu sasa. Unaona kama hapa. Huu ni mkawa huu ni mkawa. Unaona bosi bana huu hapa. Inabidi utoe kama unatoa kama hivi hapa kama utu kidogo kama kidogo kama utu hapa. Kama utu. Sasa unaona okay. Hakuna kata amba ngali. Si matunda. Tunaharibu. Matunda gani? Si kahawa na wewe. Kani Kabobo wewe bwana wewe kama vile uelewi. Haya boss. Hamna. Kama utu kidogo tu hapa. Kwa hivyo kuna matunda. Ukimaliza yani leo. Magugu yote atakiwa afanye. Yaondolewe yote magugu tunavyoona hapa. Siku ngapi zimetengeneza hapa? Siku ngapi zote hizi? Shamba limekanda. Hebu tazama kwanza. Migomba hajatengenezewa. Kao ndio tuseme sasa ndio nini? Vumiliane tu boss. Hebu ongeza speed bwana. Mgomba nisikate. Unakata wa nini mgomba anatakiwa utengeneze tu kama hapa unatengeneza hapo una nini unakata mgomba nini sasa? Sasa si hauna ndizi wanasema nani mti usiozaa unakata. Na muda kwenda kazini mshakaribia sasa hivi. Kila kitu kuelekezwa wewe. Hapa. Changamka basi uhamie kwenye mkaa mwingine kule. Kwa hiyo umekuwa sawa. Sasa siangalie paka kula ngazi huko hata nyuma kule angalie. Kote kule. Huu mti ni siukata. Huu achana nao bana. Huu mtu ambao huo. Mtu ambao huo. Kuvuna matumaini, lakini si kila kitu ni kweli. Macho na masikio hucheza, akili kakurupuka. Wengine hupoteza maisha, wengine hupoteza upendo. Ni tafsiri za haraka zinazoleta maumivu. Mzani wa haki upo kimya ukingoja, ukipima kwa subira, ukitafuta ukweli. Tusijipe tafsiri za kichwani, tujenge nafasi ya uadilifu. Mzani wa haki, mzani wa roho. Ndio nini sasa? Kama hujaniona? Ndio kuona bro. Endelea basi, endelea. Sasa mimi nakuacha uendelee na kazi. Mimi naenda kazini sawa? Kwa hiyo hakikisha maagizo yote ambayo nimekuachia unatekeleza sawa? Yaani angalau nikupe mikao yote imekaa vizuri, umepuruni. Alafu pia kuna kamba nimeacha kule. Pale kuna kamba nimeacha pale jikoni pale stowani pale. Utaiendea kwa ajili ya kuilaza mikao hivi. Unafunga kwenye mti afu unavuta kamba hivi unapigilia pale na miti inalala hivi, si ndio? Yeah. Umeelewa? Endelea basi sawa? Sasa bosi. Vipi tena? Sasa bosi, yani ni kama sijakupata vizuri hapo. Unajua kichwa kina mambo mengi, kwa hiyo nilikuwa naomba urudie. Nimesahau. Sasa unasema kichwa kina mambo mengi, mambo mengi yapi? Yapi hayo? Kabobo nakumbuka moja tu. Kabobo utakusana Kabobo. Yaani kwenye yote uliyosema nakumbuka moja. Umesema ni lazima kahawa. Uilaze tena? Sio uilaze kwa kuikata sasa. Yaani unainamisha hivi. Sasa hapo ni laze ya nini? Kwamba imechoka au? Ndo yani na yenyewe huwa inapumzika. Mkao kiulaza hivi, si ndio? Yaani ndo inapata mengine kuchepuka. Kuchepuka hapo si ndo ujambazi wenyewe. Au navumkawa ni vumalaya. Kabobo, nisikilize Kabobo utakusana. Siyasema kuchepuka, nasema kuchipuka. Wewe umesema kuchepuka bwana. Angalia bwana, kwa mfano sawa, kwa mfano. Unaona kama hapa? Ukiulaza hivi, sawa, shika hapo. Shika hapo nikuelekeze. Ukiulaza hivi na ukaulaza. Sasa unaona? Hapa
inaota hapo kwa pembeni hapa, inachipuka. Sawa? Kwa hiyo ile kichipuka tena ndo unachukua, ukishakuwa unaolaza huko. Matunda yanaongezeka matunda. Sasa hapo ndo unaelezea vizuri. Ukisema shida ni mgumu kuelewa. Ukisema kuchepuka hapo ndo nachanganyikiwa. Zingatia basi. Haya. Fanyaje? Zingatia. Alafu mambo mengi yapunguze. Sawa. Sawa? Sawa. Mimi naondoka nenda kazini, sawa? Haya. Nimesema nini? Uzingatie. Uzingatie. Kabobo. Ufanyaje? Hivi ulisemaje? Kabobo, naondoka. Sisi majitu mengine. Mtu anamuelekeza, unampa mshahara, unafanyaje lakini bado unafanya kazi yani kwa sio kama sio kwa nini? Basi. Haya. Unikaribishe kwenu, Krismasi imefika. Unikaribishe kwenu, napenda wali. Ukinikaribisha nakuja, napenda wali. Hey! Ai! Ai! Hey! Hey! Ah! Huu ni uchovu au ni nini? Hapa kwani sene nikachimba muhogo hapa. Maana hii njaa. Ah. Muhogo. I'm coming. Mzani wa haki, mzani wa roho, inapima uovu na wema. Tusikurupuke, tusihukumu, haki itashinda daima. Hey! Mzani wa haki, mzani wa roho, inapima uovu na wema. Tusikurupuke, tusihukumu, haki itashinda daima. Ngoma za asili zinaita, sauti za vizazi zinakumbusha, subira ni mwanga wa kweli, mzani wa haki kisimama. Hai! Sasa hizi ndo raha za kuishi vijijini. Sasa vitu kama hivi mjini unapata wapi? Muhogo kama muhogo jamani, muhogo. Kuvuna matumaini, lakini si kila kitu ni kweli. Macho na masikio hucheza, akili kakurupuka. Wengine hupoteza maisha, wengine hupoteza upendo. Ni tafsiri za haraka zinazoleta maumivu. Mzani wa haki upo kimya ukingoja, ukipima kwa subira, ukitafuta ukweli. Tusijipe tafsiri za kichwani, tujenge nafasi ya uadilifu. Mzani wa haki, mzani wa roho, inapima uovu na wema. Tusikurupuke. Umeshindaje kabosi? We, koma, mimi sio kabosi, mimi ni bosi wako. Kwanza unavyoonekana hata
kwa shape. Yaani mtu akikutana anasema wewe ni kabosi. Kwa hata wewe unajua bana. Ila samani bosi. Kabobo na dharau. Shakuzoea wewe. Sorry. Samani. Vipi na huo muogo wote? Mbona mkubwa hivyo? Kamada. Sasa huu muogo ni mkubwa. Kwa hiyo huu muogo unaona ni mdogo sana. Hai. Yaani kwa siku napiga hii 20. Kabobo? Unanichukuliaje madam? Nyesi mnakula tu ma chips manani. Wanahitaji yale pizza nini zile? Pizza. Mnakula mapizza, sima nini yale nini? Mishikaki. Msho mtaishia kumuka kama nani? Mafenesi. Nakula zangu muhogo. Maisha yanaendelea. Mshoni mtakuja kuugua mapresha na kisukari. Utakuta na kamwili kako kuna hema kama ribata. Ngoja ni hapa muhogo wangu. Kutoka hapa nasushia na togwa. Maisha yanaendelea. Nadunda. Niwe muendelee kuhema kama mabata. Mwisho mnaumuka kama mafenesi. Kabobo, mahubiri yako hata yajanitouch. Labda ulete timu ya waimbaji wa kwaya kwanza. Hapo kwenye kutouch hapo sasa. Sijakuelewa ndo nini? Yaani hajanigusa. Labda uite waimbaji wa kwaya waimbe wapige pambio hapa ndo nitakuelewa. Haki kisimama, mzani wa haki ni mwanga wa vizazi vyote, haki itashinda daima. Kabobo, mzani wa roho inapima uovu na wema. Tusikurupuke. Kabobo, ndo umemaliza muogo. Sasa hivi unakula embe. Unapenda kula sana kama panya. Lishe madamu. Wewe nafikiri kifua kinatoka wapi au nione? Hujapenda kifua changu. Achana na kifua. Kuna mbuzi pale upeleke malishoni hapo. Ukisha toka huko, kuna vyombo hapa, ukaoshe. Sana we madamu jamani. Ndio nimetoka shambani huko. Sasa hivi naenda kwenye mbuzi tena nitoke nioshe na vyombo. Huu si utumwa madamu. Utumwa tena? Wewe si mfanya kazi au unahisi wewe umekuja kula maembe na miogo hapa? Mzani wa haki upo kimya ukingoja, ukipima kwa subira, ukitafuta ukweli. Tusijipe tafsiri za kichwani. Hapo ndio utumwa umezidi. Yeye mnakaa kunalila. Sasa kila siku kazi. Hapo utakuja niandamani. Utakuja niandamani haya mambo sio sawa. Kila siku kazi. Uovu na wema. Hapa kama madamu nitakuja kukapiga kama madamu. Tutakuja kugombana wake. Yaani ananifanya kama mimi mtumwa sijui nani. Yaani hapo nimetoka shambani. Hapo ananiambia nipeleke mbuzi. Hapo kabla sijafikisha mbuzi kwamba nioshe vyombo. Madamu huyu ananichukuliaje? Madamu sijakanisikia hapa. Nikapata shida. Ila ujue tutakuja kugombana madamu. Ngoja mume wako aje. Siwezi kunyamaza. Madamu huyu. Yaani ningekuwa nimekuoa wewe madamu wewe. Ndio ungejua. Yaani asubuhi naamka kipigo, mchana kipigo, makofi. Wewe. Sio unanichukuliaje? Sema hapo nikijidai eti na kudunda hapo. Mume wako akaja yule mume wako ni baraa yule. Mzani wa haki
mwanga wa vizazi vyote, haki itashinda daima. Weka bobo. Weka bobo. Madamu mimi Na? Kulikuwa ni mbona unaongea peke yako? Nini shida? Umefikaje boss, mbona sijakusikia? Kwa ina maana mpaka nafika hapo jana. Kabobo, kulikoni? Wewe muone mke wako. Utakuta siku moja tumegombana. Kafanyaje tena? Sasa ndo nimetoka shambani. Si umeniacha shambani? Sawa. Nimetoka shambani. Yaani sijakaa hivi. Ashaniambia peleka mbuzi. Mara sijamaliza kupeleka mbuzi ananiambia ukitoka osha vyombo. Wewe sasa hapo mimi nitaonekana kwamba mimi ni mtumwa. Muone mke wako. Tutapigana. Inawezekanaje hiyo? Mngoje. Waifu. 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 Hebu mara moja hapa. Mzani wa roho inapima uovu na wema, tusikurupu. Bibi, kulikoni? Mbona nasikia Kabobo analalamika? Nini shida? Kwani yeye amekwambiaje mume wangu? Yaani yeye analalamika kwamba unamnyanyasa. Mara katoka shambani, hajapumzika, unamwambia akapeleke mbuzi kuchunga, hajatulia, mara kaoshe vyombo. Nini shida tena hiyo? Nakwaje tena mnafika huko tena mnaanza tena kurushana maneno? Mume wangu, kwani hizo ni kazi jamani? Kwani usimleta ni mfanya kazi? Okay, sawa. Lakini mke wangu, unajua huyu kijana mimi nilimleta hapa nikiwa nimekutana naye kule mtaani kule. Kulingana na alivyonielezea matatizo aliyopitia, shida alizozipitia, nikaamua nimlete hapa nyumbani tuishi naye. Unaona? Kwa hiyo ningekuomba mchukulie basi kama mwana familia, ndio maana yani hata kama mimi navyomchukulia, mchukulie kama familia, tuishi naye vizuri. Unaona? Kama mwana familia vile yani. Kwa hiyo anapokuwa amechoka, hebu unaona kama kweli amechoka, naye na mimi natakuwa anajituma kama kweli ajiongeze. Umeona? Kwa hiyo na wewe basi sawa. Hebu muheshimu basi madam, sawa? Hamna shida. Anapokuambia fanya. Sawa. Sio yani usione kama anakutumikisha, sio kama anakulazimisha. Acha dharau. Unafika mbali sasa. Acha hizo, sawa? Sio dharau. Na maana anapoona kwamba ni maelekezo nakupatia, fuata, sio bila kunungunika. Sawa. Nasikia mdogo wangu. Tuishi vizuri, sawa? Hata manunguniko ninapokuacha hapa, pia nimekuachia ulinzi. Unaona kama sipo wewe upo hapa nyumbani hapa. Sawa? Boss. Sawa mke wangu. Nafikiri tumeelewana. Nasikia kama harufu. Harufu gani? Hamna mtu amejampa. Sio mke wako huyu. Umeanza sasa. Kweli nasikia. Kabobo tutakosana Kabobo. Kwani unasikia harufu ya nani ya ushuzi? Labda ni wewe ndo wewe mwenyewe, wewe hiyo harufu itakuwa kwako sasa. Boss hapo unaharibu sasa. Boss unaharibu. Kabobo. Kabobo acha ujinga. Kwani usikii boss na wewe jamani? Mke wako huyu. Hebu ondoka bana. Bosi. Pole mke wangu. Asante mume wangu. Habari za hapa lakini? Ni nzuri za kazi. Safi, nenda vizuri. Nenda vizuri, pole na kazi. Asante, afadhali. Kuvuna matumaini, lakini si kila kitu ni kweli. Macho na masikio hucheza, akili kakurupuka. Wengine hupoteza maisha, wengine hupoteza upendo. Ni tafsiri za haraka zinazoleta maumivu. Mzani wa haki upo kimya ukingoja, ukipima kwa subira,
ukitafuta ukweli. Tusijipe tafsiri za kichwani, tujenge nafasi ya uadilifu. Mzani wa haki, mzani wa roho, inapima uovu na wema. Tusikurupuke, tusihukumu, haki itashinda daima. Mzani wa haki, mzani wa roho. Anaenda ukafanyisha nini? Huyu bosi huyu bosi nishaanza kumshtukia huyu. Si ndo anakuja kuniroga hapa. Huyu bosi mchawi huyu. Kumbe naishi na wanga humu ndani sijui. Hasa huo mtungi wa nini? Huo mtungi wa nini? Huyu bosi huyu sija kana naenda kunitoa kafara huyu. Nafa. Hey, bidi nimfuatilie huyo bosi huyo. Sasa hicho chungu hicho. Nimfuatilie njue ni cha nini. Asija akanitoa kafara bure huyo. Sasa huyo bosi mbona haonekani kama mchawi huyo? Wachawi huwa wana macho mekundu. Huyo bosi huyu. Mzani wa roho inapima uovu na wema. Jamaa huyu nini hisi ni mchawi? Yaani mbona mbeba limtungi nikahisi ni mchawi? Kumbe ndo mambo haya. Benki amehamishia ndani aise. Sasa mbona naye na mambo ya kizabani nayo. Watu sasa hivi wanatunza hela kwenye kwenye benki NMB, CRDB, kwenye M-Pesa. Yeye bado anafanya mambo ya kizamani. Tunza hela kwenye kibubu. Tena sio kibubu, mtungi. Sasa utaonekana mchawi wewe. Ni bosi nawe. Unaonekana mjanja kumbe na mambo ya kizamani. Hii ndo anasemaga kwamba unaweza
ukalala maskini ukaamka tajiri. Hapa sina nanua kiwanja kabisa, ninaoa. Ha! Hey! Tujenge nafasi ya uadilifu, mzani wa haki, mzani wa roho, inapima uovu na wema. Tusikurupuke, tusihukumu haki. Hapa siwezi kufa maskini. Siwezi kufa maskini wakati NMB imehamia kwa boss. Hizo hela zote wewe sio mchezo. Utafikiri yani umekutana na nani nini hiyo CRDB. Afu na wewe boss, wewe uache ujinga. Siku hizi watu wanatunza hela benki. Wanatunza hela kwenye mtungi nini ile, kwenye kibubu. Ona sasa naenda kuzichukua. Hakunyamaza nilipomuita, aliitika nilipolia. Leo nimekuja na ushuhuda. Bosi, madam, nini wanasemaje? You are so excellent. Bosi, yaani nakwambia sijui nikuiteje. Sijui nikuite mama wa taifa. Yaani madam, kuanzia leo wewe nipe kazi yoyote. Yaani kama ni kupasua kuni, sijui kulisha mbuzi, hata kuogesha nitakuwa naogesha, kuosha vyombo kwanza leo. Yaani wewe nipe kazi yoyote nitafanya. Madam. Naweka acha umo. Mimi nakwambia aje, yani kazi yoyote nafanya. Kwani uone? Kabobo, umekuaje leo? Yaani madam, nakwambia anayestahili heshima ampe heshima yake. Kwa hiyo yani wewe kuanzia leo nitume chochote. Kama ni kuosha vyombo, sijui kufanyaje. Yaani hata kama unataka nikunawisha miguu, nitakunawisha miguu. Nitume chochote madam. Chochote. Umempata wa kufanana naye. Umempata wa kufanana naye. Umempata wa kufanana naye. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Ila madamu, ngoja nikuulize kitu. Wanasema kwamba sijui wataungana watakuwa mwili mmoja. Sijui wa kufanana naye. Wewe mbona ufanani na boss? Maana nikiangalia ile pua yake ilivyo ndefu, ya kwako ni kama alikata na panga. Yaani ulivyokuwa unaomba alikata na panga hivi. Cheki pua yake ulivyo. Alafu angalie na boss. Cheki mdomo wa boss, uangalie na wako. Usicheke madam. Kweli yani nimekaa nikaangalia. Yaani amfanana hata kidogo. Boss mwenyewe mweusi kama nani? Kama nani? Umeijua nani kitimoto? Ila wewe ni mweupe. Sasa hiyo kufanana sijui imetoka wapi. Ila samahani ni kibwagizo. Kwa mimi kilichonileta hapa ni kuambia tu unitume chochote nami nitafanya madam.
Toka hapo bwana, usinichekeshe. Nipe vyombo vyangu bwana. Nenda huko. Nenda. Uende. Una hata shukrani madam. Au nikumwagie maji. Haya, ondoka. Kuvuna matumaini, lakini si kila kitu ni kweli. Macho na masikio hucheza, akili kakurupuka. Wengine hupoteza maisha, wengine hupoteza upendo. Ni tafsiri za haraka zinazoleta maumivu. Mzani wa haki upo kimya ukingoja, ukipima kwa subira, ukitafuta ukweli. Kabobo! Njoo nisaidie! Kabobo! Njoo! Njoo! Kabobo! Kabobo! Kabobo jamani, Kabobo! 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 Kabobo jamani! Kabobo! Leo Kabobo amefanya show. Acha afanye show. Kama Wademba anakula pingili na kuacha vifundo, acha vishughulikie vifundo. Wademba kala vipingili, Kabobo kala vifundo. Wademba kala vipingili, Kabobo kala vifundo. Mzani wa haki, mzani wa roho, inapima uovu na wema. Tusikurupuke, tusihukumu, haki itashinda daima. Wademba za saizi Safi, vipi hali? safi kwema? Poa. Mapingili analiwa huku. Unaamka asubuhi unaenda mapingili nyumbani analiwa. Mapingili? Maana yake ni mbona siyakuelewa? Vitu vinaliwa, mapingili analiwa. Vitu vinaliwa? Vitu gani vinaliwa? Yo. Mkako analiwa nyumbani na hivi vitu vinaliwa. Kabobo anakutoa mkako nyumbani. Unaamka tu asubuhi unaenda, yeye analiwa nyumbani. Unasema kweli? Kweli. Siku zote nakwambia. Yaani ibintu babiriye nyumbani. Manyesi ni azombo kukacha. Hata diki tu. Jamani aliwa tu mke wake huko. Mzani wa haki, mzani wa roho, inapima uovu na wema. Tusikurupuke, tusihukumu, haki itashinda daima. Mzani wa haki, mzani wa roho, inapima uovu na wema. Tusikurupuke, tusihukumu, haki itashinda daima. Wife. Kabisa. Yaani kutoka kwenda kazini ndo naingia kwenye mambo haya. Ndio naendelea nayo. Yaani na mtumishi wetu na mfanyakazi wetu Kabobo kabisa. Hapana mume wangu. Sio hivyo unavyofikiria wewe. Hivi unajua kilichotokea kule ndani? Acha tu nikwambie. Hapana cha kuniambia. Nimeona kama macho yangu nimeshuhudia, afu uniambie nini? Yaani hapo huna cha kuniambia. Nimeona kama macho yangu mimi mwenyewe, afu nataka unidanganye nini? Yaani hapa kinachofuata. Wewe Kabobo
mtaani huko niko kutoa, ndio urudi huko na wewe taraka moja kwa moja. Sitaki maelezo. Tumeelewana? Mme wangu, talaka tena jamani? Mungu ni shahidi, ukweli hamna kinachoendelea. Yaani hapana vya Mungu kuwepo hapa. Ushahidi la kitosheleza. Hakuna sisi vya IGP aje kupima sisi tukio wala nini. Huu ndo mzani wa haki. Imeeleweka hiyo. Tumeelewana? Boss. Tena wewe. Haya ndio malipo. Boss, subiri. Hapo ulipoongea kwenye kufukuza kazi hapo boss. Sijakuelewa. Huwezi kunifukuza kazi bila makosa. Hujanielewa nini? Yaani sitaki neno lolote ile kutoka kwako, hebu nitokee hapa. Boss. Toka. Boss. Boss. Usijitaka siri za kichwani. Nafasi ya uadilifu. Mzani wa haki. Mzani wa roho. Wewe umeniletea matatizo. Tusikurupuke, tusihukumu. Haki itashinda daima.